Hapa ni eneo la Kidete, wilaya ya Kilosa, mkoani Morogoro. Eneo ambalo usafiri wa treni hupita hapa. Na siku kadhaa nyuma kumetokea na kukatika kwa mawasiliano kufuatia daraja lililokuwa likiunganisha maeneo haya mawili kusombwa na maji kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha. Na leo Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi ameweza kufika hapa, Mheshimiwa Makame Mbalawa, na kuweza kuangalia ujenzi wa eneo hili ambao unaendelea hapa, na amewahakikishia Watanzania kwamba leo usiku ujenzi huu utakamilika na treni zitaanza kupita katika eneo hili. Mimi naitwa Samson Simon na hii ni Nia 24 TV. Salama mzee. Mimi niliosimama mbele yenu naitwa Makame Mbalawa. Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi. Wewe tulia jamani. Kwanza mimi nimekuja kuwashukuru sana. Mmefanya kazi kubwa. Kama mnavyojua reli hii ilichukuliwa na maji tarehe 28. Leo ni takriban kama siku 10. Mmefanya kazi usiku na mchana. Leo matokeo yake tunayaona. Huu ndio Tanzania, huu ndio uzalendo. Nimekuja kuwashukuru sana jamani. Na naamini hamuna malalamiko tena. Malalamiko yenu yameshaangaliwa vizuri. Au bado? Kimya. Twendeni. Lakini mimi nimefurahi kwamba mnafanya kazi, mmejitoa na mnafanya kazi kwa moyo wote. Hii tuna jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba reli hii sasa inafanya kazi. Wenzetu wa Kigoma, wenzetu wa Tabora, wenzetu wa Mwanza, wote wanaitegemea reli hii. Nyote mnajua. Kule ni ndugu zetu, kule ni watoto wetu, kule ni mama zetu, kule ni dada zetu, wote wanaitegemea reli hii. Mimi nikiona Watanzania kama nyinyi mnajitoa hivi, kwa kweli nashukuru sana. Najua pesa mnayopata haendani na kazi mnayofanya. Lakini hapa mnajitoa kwa uzalendo ili kuhakikisha kwamba Watanzania wenzetu kule waweze kupata huduma ya reli. Mimi nimekuja kuwashukuru sana na kuwapongeza sana kwa kazi mzuri. Na kwa kweli kama serikali tumefarajika kwamba leo, kuanzia leo, treni usiku itapita hapa. Na treni ziko Morogoro, zimekaa standby, wakati wote zitakuja hapa kwa ajili ya kupeleka huduma kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Kwa hivyo mimi nimekuja kuwasalimia na kuwashukuru sana. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Siku zote majanga yanatokea. Disasters zinatokea, lakini jambo muhimu kwa wahandisi na taasisi ni kurejesha huduma mara tu baada ya disaster kutokea. Mnafanya kila mnaloweza kuhakikisha kwamba mnarejesha huduma kwa haraka. Na hiyo ndio iliyotokea hapa. TRC walikuwa na njia, mafuriko yametokea, lakini baada ya mafuriko what is next? Next ni kuhakikisha kwamba mnarejesha huduma kwa haraka, na ndio umuhimu wa taasisi. Lakini kuna taasisi nyingine inatokea disaster, lakini inachukua muda mrefu sana kurejesha huduma. Mfano jana tulienda wapi kule maeneo kwenye Tazara. Imechukua muda mrefu kurejesha huduma. Hii hapa nafikiri tokea tarehe 28 mwezi uliopita na mpaka leo tarehe 10 tuko katika hatua mwisho. Kesho pengine reli itaanza kutoka. Huu ni mfano mzuri ambao watu kama taasisi wanafikiria jinsi gani ya kutatua tatizo. Kwa vile mimi nawapongeza sana kama taasisi, mmefanya kila liwezalo kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma ya reli tena. Hiyo ni muhimu sana. Hii tunajenga kama kupisha ujenzi ambao utafanyika kule wa kudumu. Lakini kwa hapa, kwa sababu kusema kwamba kwa afford ila kufunga njia kwa miezi 6-8 tusingeweza. Kule mtachukua muda gani? Tunategemea ujenzi wa daraja hili unaweza kuchukua, wakati wenzetu hivyo tuambia, kati ya miezi 6 mpaka 8. Kama tukishaanza, na tunategemea kwamba tunaweza tukamira daraja lile la standard gauge. Kwa hiyo tutakuwa na vitu nini wanajua engineer wanavyojua kwa kwenda chini zaidi, piles kwa kwenda chini zaidi. Kwa hiyo itachukua not less, minimum ni miezi 6, lakini inaweza kaenda mpaka miezi 8. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba kama tungeenda na hiyo option hapo, tungefunga njia kwa miezi 8 ambao gharama ingekuwa ni kubwa sana. So kuna kwa shilingi ngapi kwa miezi 8 kama tungelifunga? Kama tungelifunga kwa miezi 8, Mheshimiwa Waziri, kwanza tuchukue landlet yetu ya kila mwezi.
ambao tunazungumzia kwamba landnet inaenda kati ya milioni 4.8 mpaka 5 bilioni na above wakati mwingine. Kwa hiyo ukichukua average ya 5 bilioni kwa miezi 8 ni 40 bilioni. Hiyo ni kwamba mapato tu. Acha gharama ya kujenga daraja lenyewe. Lakini ujue vile kwa maana ya image ya taasisi kuwafungia wateja miezi 8 alafu uje tena kuwarudisha inakuwa kidogo haijakaa vizuri. Kwa kuna watu ambao tunatoa huduma tu ambao huwezi kuziquantify kwa gharama kwa kweli. Huduma za watu kwa mfano mkoa kama wa Kigoma, simenti, vitu vyote vya kutumia vinategemea hii njia. Kwa maana yake huko prices zitaenda juu. Mahitaji ya watu, mambo ya ujenzi, lakini hata mahitaji ya watu ya kawaida. Watu wa Mpanda wanategemea ile vitu vyote. Ukiangalia hata ujenzi wa mabarabara unaoendelea, simenti, sehemu kubwa ya simenti maybe 70% inatoka huko. Kwa hiyo gharama ukizipiga kwa ujumla ni kwamba kufunga miezi 8 nazungumzia pengine more than even 8 billion. Kwa hiyo decision ambao kama management lazima tuziangalie na kufanya maamuzi. Hii pamoja na kwamba tutasema ni temporary, lakini inaweza walivyoitengeneza na uimara wake itachukua muda sana mpaka tuweze kuhamia sehemu nyingine. Lakini vile Mheshimiwa Waziri, labda niseme tu tuna study ambao World Bank wametoa pesa. Tuna stretch ya kutoka Kilosa mpaka Gurwe ambao ni kama stretch ya kilomita 120. Hapa kuna shida kwa sababu katika ile rehabilitation au tuliofanya matengenezo ya reli na ule mradi wa World Bank uliacha hiki kipande cha kilomita 120. Na kiliachwa kwa sababu kulikuwa na JICA ambao waliahidi kwamba wangeweza baadaye wakapull out kutokana na vitu ambavyo technically zilitokea. Kwa hiyo wakawa commitment hiyo imeisha. Kwa hiyo sasa hivi tuna study ambayo itafanywa na World Bank. Kwa hiyo inategemea, inawezekana kabisa njia wakashift wakapeleka huko au wakapeleka huko. Kwa hiyo urudishaji wa daraja hili tumezungumza ndani, pengine inawezekana tusifanye haraka sana. Tusubiri zile study kwa sababu unaweza kujikuta sasa tunatumia pesa mara mbili. Kwamba tukaweka daraja hapo tukatumia pesa nyingi sana za serikali, lakini wale wakuja alignment yake kwa sema tunapitia kule. Kwa hiyo utakuta sasa tunajenga hapa, tumejenga pale na vyote vilikuwa ni redundant. Kwa hiyo hayo ndio mawazo yetu Mheshimiwa Waziri.